Leo kupitia siri za Biblia nataka tutazame mzozo wa Israeli pamoja na Palestina. Na kikubwa ambacho tunakiangalia ni ramani sita. Ramani sita ambazo zinaonyesha jinsi eneo la Palestina lilivyobadilika kabisa. Eneo la Palestina limebadilika sana, na hizi ramani ambazo nitakuonyesha basi utapata kutambua na maelezo ambayo nitakupatia. Mimi naitwa Innocent Mashauri, na unaweza ukasubscribe YouTube channel yetu ili uendelee kujipatia maarifa haya ya kimungu na uelewa wa hali ya juu. Sasa nataka tuzungumze zaidi ya miaka 70 iliyopita, mara baada ya taifa la Israeli ambapo lilitangazwa. Mipaka katika eneo hilo haijafafanuliwa mpaka leo hii. Vita, mikataba pamoja na ukaliaji wa maeneo yamebadilisha mipaka ya kile ambacho kilichokuwa kinajulikana kwamba ni koloni ya Uingereza ya Palestina. Katika hizi picha sita ambazo nitakuonyesha, tutaelezea mabadiliko ya mipaka ya eneo hilo karibia karne moja sasa, yani namna gani mipaka ambavyo imebadilika kupitia hizi picha za ramani. Eneo ambalo lilibadilika likawa Israeli kwa karne kadhaa lilikuwa chini ya milki ya Tom baada ya vita ya kwanza ya duniani na kuanguka kwa ufalme huo. Eneo hili lilijulikana kuwa Palestina, ambayo upande wake wa magharibi wa mto Jordan ulijulikana kuwa ni ardhi ya Waisraeli ya Wayahudi ambayo ilikabidhiwa Uingereza. Sasa masharti ya mamlaka hayo yalikabidhiwa Uingereza kuanzisha taifa la Israeli la Wayahudi huko Palestina, ili mradi iwapo kuchukua hatua hiyo hakutaumiza haki za kiraia na za kidini za jamii ambazo sio za Kiyahudi ambazo zinapatikana eneo lile. Sasa kuongezeka kwa utaifa wa Waarabu pamoja na Wapalestina, pamoja na ukuaji wa haraka wa idadi ndogo ya Wayahudi wa Palestina, haswa baada ya ujio wa Wanazi katika miaka 1930, ulisababisha kuongezeka kwa vurugu kati ya vikundi hivyo viwili. Waingereza walichokifanya, walipeleka tatizo hilo kwa Umoja wa Mataifa, ni kama wao walishindwa, ambapo Umoja wa Mataifa mnamo mwaka 1947 ulipendekeza kugawanya Palestina katika majimbo mawili. Moja ni jimbo la Kiyahudi na jingine ni jimbo la Kiarabu. Na eneo la Yerusalemu, yani Bethlehem, likageuzwa kuwa mji wa kimataifa. Mpango huo ulikubaliwa na uongozi wa Kiyahudi pamoja na Palestina, lakini ulikataliwa na Waarabu. Sasa uongozi wa Kiyahudi huko Palestina ulitangaza kuanzishwa kwa jimbo la Israeli mwezi wa tano, ilikuwa tarehe 14 mwaka 1948, wakati ambapo utawala wa Uingereza ulikuwa umekwisha kuigawa na kuitangaza mipaka yake. Asa siku iliyofuata, yani tarehe 15 ya mwezi wa tano, Israeli ilivamiwa na majeshi matano ya nchi za Kiarabu, ikiashiria mwanzo wa vita vya Kiarabu pamoja na Israeli ambavyo vilijulikana miongoni mwa Waisraeli kama vita vya uhuru. Vita hivyo vilimalizika mwaka 1949, wakati makubaliano yaliyowekwa yakitengeneza nafasi za kushika silaha katika mipaka ya Israeli pamoja na majimbo jirani, na kuunda mipaka ya kile kilichojulikana kama ukanda wa Gaza, yani ulichukuliwa na Misri pamoja na Yerusalemu. Ukingo wa mashariki pamoja na magharibi wenyewe ulichukuliwa na Jordan. Asa nchi jirani za Kiarabu zilikataa kuitambua Israeli na kuacha mipaka yake bila kuthibitika. Mabadiliko makubwa katika mipaka ya eneo hilo yalitokea mwaka 1967, wakati mzozo ambao unajulikana kama vita vya siku sita vilipoisha tu, huku Israeli ikinyakua rasi ya Sinai, ukanda wa Gaza ikachukua pia ukingo wa magharibi, Jerusalem mashariki na sehemu nyingi za nyanda za juu ambapo kuna milima ya Golan huko nchini Syria. Hatua hii iliyoifanya Israeli kudhibiti mara tatu ya ukubwa wa eneo ambalo lilikuwa chini ya udhibiti wake. Asa vitendo hivi havikutambuliwa na jamii ya kimataifa hadi Marekani ilipobadilisha msimamo wake rasmi juu ya jambo hilo chini ya serikali ya rais aliyepita Donald Trump, na kwamba taifa la kwanza lenye uwezo mkubwa kufanya hivyo. Sasa kwa wingi jamii za kimataifa ziliendelea kutambua mashariki mwa Yerusalemu pamoja na milima ya Golan kama ni maeneo yaliyokaliwa. Mpaka wa kwanza wa ardhi ya Israeli ilitambuliwa rasmi ilikuwa ni mwaka 1979, wakati ambapo Misri ilipokuwa nchi ya kwanza ya Kiarabu kulitambua taifa hilo. Asa chini ya makubaliano hayo, mpaka uliopo kati ya mataifa hayo mawili uliwekwa, na Israeli ikaamua kuondoa wanajeshi wake
pamoja na walowezi kutoka rasi ya Sinai, mchakato ambao nakumbuka ulikamilika mwaka 1982. Hatua hiyo ilifanya Israeli kukalia ukanda wa Gaza. Mashariki mwa Yerusalemu pia waliichukua pamoja na milima ya Golan, wakati mipaka yake ikiwa bado haijafafanuliwa na makubaliano ya mipaka ya mwaka 1949. Mwaka 94, Jordan ilikuwa ni nchi ya pili ya Kiarabu kuitambua Israeli, likiendelea kuweka rasmi mipaka yake mirefu pamoja na taifa hilo la Kiyahudi. Ijapokuwa sasa mpaka kati yake pamoja na Syria haujatambuliwa rasmi. Hasa kwa muonekano huo, Israeli imekuwa na mpaka rasmi na Gaza tangu ilipoondoa wanajeshi wake pamoja na walowezi mwaka 2005. Lakini Umoja wa Mataifa inachukulia Gaza pamoja na ukingo wa Magharibi kwamba ni eneo moja pamoja na mipaka rasmi ambayo haijaamuliwa bado. Hali ya mipaka ya West Bank, Gaza na mashariki mwa Jerusalem inapaswa kuamuliwa katika majadiliano kati ya Israeli pamoja na Wapalestina ambao wanaishi chini ya usimamizi wa Israeli. Lakini sasa mazungumzo mengi yaliyofanyika bado hayajazaa matunda. Hizi ni siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Hakikisha una subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kuendelea kupata maarifa mbalimbali ya kimungu na historia mbalimbali.